Kutoka katika mtandao wa Instagram, Diamond Platnumz bwana ameandika ujumbe ambao watu wengi umewaacha midomo wazi kufuatia kuachia ngoma yake mpya na Baba Levo ambayo inajulikana kwa jina la Ameni, ngoma ambayo inafanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube na ndani ya siku moja tu imefikisha zaidi ya watazamaji 300,000 plus, na mpaka sasa hivi imeshashika namba moja on trending ndani ya siku moja. Kwa ni kitu kikubwa ambacho amekifanya Baba Levo kupitia ngoma yake, na nikukumbushe kwamba namba moja on trending ilikuwa inashikiliwa na Alikiba na ngoma yake ya huku akiwa na Tommy Flavor, na ni ngoma ambayo iliondoa ngoma ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Achi, ngoma ambayo ilishika namba moja on trending takriban ni wiki tatu. Kwa ni kitu kikubwa ambacho alikifanya Alikiba, lakini pia amekuja kutolewa na Baba Levo na Diamond Platnumz tena na ngoma yao ya Amen. Kwa ni kitu kikubwa ambacho amekifanya pia Baba Levo kuweka rekodi mpya katika historia yake ya muziki wa Bongo Flava. Lakini kubwa kuliko ambacho kime happen ni kufuatia post ambayo ameandika Diamond Platnumz katika mtandao wake wa Instagram, na ameandika kuwa vita zingine ni ndogo sana, kana kwamba ukipeleka hata visu inakuwa kama unaonea, unapeleka tu viwembe inatosha. Ndio ujumbe wa Diamond Platnumz kupitia Insta story yake. Na ukisoma huu ujumbe ameandika, ameweka ile ngoma ya Amen hapo juu, yani ukiwa unaweka Insta story unaweza kaweka option ya kuchagua ngoma. Kwa ni ngoma aliyoiweka pale ikimaanisha kwamba ngoma hii ya Baba Levo na Diamond Platnumz ni kama viwembe tu ambavyo vimetumwa YouTube na vikaweza kumchana chana Alikiba kutoka namba moja on trending. Na akasema kama atapeleka visu itakuwa ni kumuonea, yani kuachia ngoma nyingine kali itakuwa ni kuwaonea. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho amekiandika Diamond Platnumz katika mtandao wa Instagram, inaonekana kama ni direct, ni kijembe ambacho anakituma kuelekea huko Kings Music kufuatia ngoma yao ya Amen na Baba Levo kushikana pamoja on trend. Kwa ni kitu kikubwa ambacho amekifanya Baba Levo, lakini pia ni kitu kikubwa ambacho amekifanya Diamond Platnumz kukaa namba moja on trending kwa wiki tatu, lakini kuondolewa na Alikiba. Lakini Alikiba amekaa ndani ya siku mbili tu na ameondolewa tena na Baba Levo. Kwa ni kitu kikubwa ambacho kimeendelea ku happen katika mitandao ya kijamii. Kubwa kuliko pia ni hiki ambacho amekiandika kupitia post ambayo aliposti Baba Levo. Diamond Platnumz aliandika kuwa da sio fresh bwana. Wenzako wamevizia, sijatoa ngoma wiki tatu akaweka walau nao waingie trendy. Ile wamenusa tu umewatoa, sio fair Baba Levo. Ndio ulikuwa ujumbe wa Diamond Platnumz. Alikuwa anatuma kijembe kwa Alikiba kuhusiana na ngoma yao ambayo imekaa siku mbili tu on trending. Ngoma ya huku na yeye alikaa wiki tatu on trending. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho kimeendelea ku happen katika mitandao ya kijamii kufuatia ngoma hii hapa mpya ya Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kukumbusha kwamba ngoma hii pia inaendelea kufanya vizuri katika other platforms, tunaongelea Boomplay, Amazon na vitu kama hivyo, kwa sababu imeendelea kushika chati mbalimbali za muziki hapa Bongo, katika muziki wa Bongo Flava. Lakini pia ni muziki ambao tayari wanasongea katika show ya Wasafi Festival, ipata bahati ya kuperformiwa hii ngoma live, kwa sababu ni ngoma ambayo imeachiliwa katika maandalizi ya Wasafi Festival ya Songea. Kwa hiyo walikuwa na bahati moja kubwa ya kuperformiwa ngoma hii hapa ya Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo. Uchume inajulikana kama Amen. Ni rekodi kubwa ambayo ameweka Baba Levo kuanzia aanze mziki wake rasmi. Tunajua kwamba Diamond Platnumz na Baba Levo ana ngoma inayojulikana kwa jina la Shusha, lakini Shusha ilishika namba moja on trending, lakini sio ndani ya siku moja. Kwa hiyo ni rekodi kubwa ambayo ameiweka Baba Levo kufuatia ngoma yao mpya na Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond Platnumz na timu nzima wako katika maandalizi ya Wasafi Festival na wanaendelea kukiwasha katika mikoa mbalimbali. Na mkoa ambao Wasafi Festival ilifanyika jana ni mkoa wa Songea. Kwa Songea walikuwa na bahati ya kusikiliza live chupa hili la Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz la Amen. Lakini kubwa kuliko ambacho kimehappen katika mitandao ya kijamii kuhusiana na maneno au vijembe vya Diamond Platnumz ambavyo walikuwa na vituma moja kwa moja Kings Music kufuatia ngoma yao Baba Levo na Diamond Platnumz kufanya vizuri katika platforms za kijamii. Lakini pia Baba Levo kama kawaida hajakaa kimya kutokana na vitu ambavyo ameandika katika mtandao wa kijamii kufuatia ile post ya Diamond Platnumz ambao aliandika kuwa da sio fresh bwana. Wenzako wamevizia, sijatoa ngoma wiki tatu akaweka walau nao waingie trendy. Ile wamenosa tu umewatoa, sio fair Baba Levo. Baba Levo alimjibu Diamond Platnumz kwa kuandika kuwa huu ni upepo mkali wa lukuga. Amen sio wimbo, ni maombi. Wasingeweza kushindana na maombi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho amekiandika Baba Levo katika mtandao wake wa Instagram. Lakini kubwa kuliko ndio hicho ambacho nimekuletea kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika mtandao wako wa kijamii, especially huko Instagram. Mimi naitwa Elise, na la ziada nikusisitize tu sawa kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo chini ya video yetu, kwa sababu ndiendelea kuletea update mbalimbali ambazo
zinaendelea ku happen katika mitandao ya kijamii. Hapa anaongelea wasanii, stories za wasanii, anaongelea trending mbalimbali, lakini pia habari na udaku ambao unaendelea ku happen katika mitandao ya kijamii. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na show nzima ya Wasafi Festival ambao nitakuletea hapa hapa katika channel yako pendwa ya The Old Chamber. Mimi naitwa Eli, ciao.